Je, unafahamu chimbuko la neno Azam? Wakati ule alipoanza biashara restaurant ilikuwa inaitwa Azam, ndio lile neno la Azam likawa maarufu. Vipi kuhusu mzee Bahresa? Alianza kuanzisha biashara akiwa na miaka 14. Unafahamu muundo wa makampuni ya Bahresa? Kuna makampuni zaidi ya 17. Msingi wa biashara yetu ni lazima iwe ndani ya nchi. Nini hasa siri ya mafanikio haya? Mwanzilishi wetu na mzee wetu ndio siri yake kubwa. Na sera yetu ya ubora, we don't compromise on quality. Akina mama wana lolote la kujivunia ndani ya makampuni haya? Tuna sera ambazo zina recognize wanawake. Ukienda forklift drivers, kuna wanawake. Sehemu za production, kuna wanawake. Tena ni wanawake shupavu, wenye kuelewa kazi zao na wanazifanya kimahiri. Basi haya na mengineyo mengi, usikose kuangalia Fahari Yetu kila Ijumaa saa 1:30 usiku na marudio yake Jumapili saa 9:30 jioni na Jumatano saa 12 jioni hapa UTV.